na ni Januari. Hizi ni za mafuta. Whether that is the original signature? Sinaweza onyesha signature, wanaweza copy kweli. Ah, yes. Ah, ndio hiyo hapo, boss. Yeah. Ah, shukrani sana bossi mwanzo. So, birthday gift. So naona. Signature ni the same, sijo kafikiri ni fake. Mimi hata siangalii signature, mimi naandikalia hii pesa ya mwisho uliandikiana hii. Ah, kwenda. Wewe unacheki cheki ndio imeiva. So guys, nimekuja. Nimepatana hapa na mtu mzima. I think it'll hit. Kuja hapa kwa JJ Titus. Ndio. Mtu JJ Titus ndio huyo hapo unaona. Nikakuwa na mita hiyo kwanza naipiga nini? Naipiga 2. Yeah. 2-1. JJ Titus. Hapa kuona JJ. Mzee JJ, JJ. JJ Titus. Unyama mwingi. Unyama ni mwingi. X4. Mambo bad, eh? Mambo kama badist. Kwa na kifungua hapo karibu. Kwa na kifungua. Kwa na kifungua hapo karibu inajifungua tu. Unaona? Bosi hapo. Anataka kuandika za mafuta. Kamera mbele na nyuma. Kana JJ Titus mwenyewe mzee mzima. Bazu bazu. Niaje? Uko poa? Umemwona mtafuta kabisa. Wewe unajiamini kama ulikama nilipiga kama joke na Wakenya ndio hawa mechanga pesa ndio mechukua gari. Sasa wewe pia sikulia serious. Joke by the way, I thought it was a joke. No, hakunanga joke. Kuna vitu zingine. Tao na hakuna jokes bwana. Nataka utuandikie ka nini? Ututolee hata kama za mafuta na utuongezee na za cabbage juu. Acha sasa next sitawi comment tena. Because kama anachukulia bila kitu ikiwa serious boss. Unataka kumaliza na hii January. Ah, wewe hizi isha bwana. Wewe unaisha. JJ Titus. Wewe unajua hata ukisota unauza plate. Si plate zako peke yake ni 1 million. Jana na hiyo story. Ama plate transfer. You can always use a plate boss. Lakini plate is in fake. Tuliambia tunaweka plate fake. Hapana. Wewe zako unajua mpaka iko na nini? Si iko na code ya nini? Hebu achana na hiyo story ya plates. Itolea hata za cabbage kidogo basi tuweke ngata. Hiyo gari unaona ni 3000 cc. Congrats boss. Shukrani sana. Congrats. Nashukuru. This is something. Sasa hii ni next. Ama ni challenge wa Kenya na wa Tanzania washikane wanibaye LX570. Achana na LX570. Wewe sasa kama tunakuchangia mafuta na hiyo nyingine. Ah, hii gari ni yenu. Hii gari ni nyinyi mtanilea. Ikipata hata dent mninyi mtatengeneza. Sawa, tunataka support. I promised you. Unataka nikupe mafuta ya ngapi? Pige tu mafuta ya mwaka ya mita. We. Sasa mafuta imepanda. Wewe si unatembea mpaka na wenye inchi. Acha story move. Bosi nipige tu hata mita. Acha mimi nitakuwa. Uko na kalamu? I don't have a pen. Mimi sina kalamu leo. Kalamu nimeacha kwa ile gari yangu nyingine. Si ile ya red. Ile nyingine ya nini? BMW ya silver. Niandikie tu mita peke yake. That's the only way naweza kusaidia. No, nimepata nyingine. Hiyo itaandika vizuri. Tuko sawa. El boss mwenyewe. So nikuandikie.
si kuja hata uichore hapa nje ndo tupige hata picha wa confirm tu hata ni boss mwenyewe. Ni chapia hapo. Kuna kwa na cheki ya mita. Zona iko na kodi. Hii ni majido unaletea boss. Ipige tu ya mita tu. Mafuta ya mita iko sawa. Hapana siwezi. Boss. Leo ndo tarehe ngapi? Leo tarehe 10 siwezi sahau. Leo ni birthday yangu siwezi sahau yani. El boss mwenyewe. Ama ni kuatikia PD. PD ndio gani? Ni bora inatoa do, bora inatoa do. Tarehe 10 01/2024. Anaitwa JJ Titus. Official name? Official. Duncan Odoro Nyango. Kombank. Duncan ya DANKANS. Wait. DAN. KANS. K. Sasa unaona? Tulia, cheza chini. Utaribu hiyo kitabu. Kufanya hivi, andika jina official kwa bank kwa account yako. Niandike hapa. Andika hapa so that niko hapo. Sitaki, apa. Sitaki. Duncan. Yes. Na kwanga Duncan. Odur. Onyango. Onyango pia unataka spelling? Ah, Onyango hiyo najua. Odur. Nenda ni kome. Titus. 01/2024. Mimi nitakuandikia ya 50 G's. Waacha hizo ndosi. Wezi toka mita hadi 50K. Wezi toka mita hadi 50K. Basi andika hata ya half a million. Najii gari bado iko na loan. Naomba nilipe pole pole. Ndio mara ya kwanza naandikiwa check na sijafanya kitu. Onyango. JJ mwenyewe. Marafiki wenu ni akina nani? Unasema hii ni mita hii. Hii ulipaga mita. Acha story mingi tu. 50,000. Ah, ndio walikuwa naandika 1 million. Yeah. I saw many men. Bro. Ulikuwa asasa andika tu 1 million. Yeah. Iwezi kaenda unless kama ni mimi najiandikia, hiwezi kaenda. So umenifanya. Sasa yote nimeharibika. Imagine umeniharibia check. Mazibu zake ngapi? Hizi bado ni pages mingi. Then imagine just 3 pages I will go to replace. So nikikuandikia. Hii kiharibika, pesa ikutaki tena. Ah, hii ni ya mwisho bwana. Hivi wewe pesa. Wewe ameandika cheque mbili zikikataa bwana. Zikimkataa. Ameandika alikuwa anaandika ya 1 million akakumbuka. Pitangi. Mimi pekee naweza jiandikia. Mimi naweza jiandikia because yangu nitaandika ya carefully sasa. Andika carefully. Done. Can. Odur. O D U O R. Onyango. Onyango shika dem. Kamata. Onyango. 150. Bosi. Ungecheza hata nusu mita. 01/2020. Sitawahi ahidi mtu tena. Tunaona mimi hata pia niitisha tu gari kijokes na Wakenya wamedeliver sasa wewe. Hii naiva lini bosi? No. Instant. Ukienda ukiweke. Awesome. Uko na family bank? Zisina. Which bank? KCB. No. Ningekuwa na family bank ningekuandikia kwa open. Open unaenda unapewa instant. Lakini hizi si tunaenda kuuza place fulani. Hii 150 nitaenda nipeane wanipe 149. Na utauzia nani? Hakuna mtu anaweza ikiwa imeandikwa jina lako hakuna mtu utauzia. Tumbili. Guys mnaona na ni January hizi za mafuta ndio that is the original signature sinaweza onyesha signature wanaweza copy kweli yeah.
Ah, ndio hiyo hapo boss. Yeah. Ah, shukrani sana bossi man. So, birthday gift. So no. Signature ni the same, sijo kafikiri ni fake. Ah, mimi hata siangalii signature. Mimi naandikalia hii pesa ya mwisho uliandikiana hii. Ah, kwenda. Wewe una cheki cheki ndio imeiva. Kwa hii ni alini boss. No, hello deposit. Ni deposit it's KCB. We in bank. Okay. Yeah. Ungekuwa na family bank, ungekasha utiko. But niko na family. Si familia. Nasema family bank account. Ningia right now. Yeah. Nashukuru sana manzi. Sawa, sawa. Na hizi ni za mafuta guys, eh. Nirudie hiyo ingine lini. Mimi kutoka leo, simu yangu nzima, tupatane next year. Yeah. Unafaa upiga comment ingine tena boss. Ah, yeah. Sinaweza ikunja. Aja. Ina shinda. Bora usirarue. Na usiandike kitu usiongeze kitu isimwagikiwe na supu nini yeah. Inaenda straight sahi. Sawa. Si leo ni Wednesday. Nimeshukuru sana bosi manzi. Shukrani sana. Okay. Manzi. Ai. Hawa ndo mabosi tunataka. JJ Titus. Cheki. Mafuta hapo. Yeah. Hebu confirm hii kitu ka. Confirm kama ni legit bana. Unajua JJ Titus. Hii ni pesa ya kweli. Ah. Check na iko na seal. Guys.